Maji ni uhai, maji ni haki yako. Je, unafahamu kwamba wateja wa maji ni miongoni mwa wale wanaochangia zaidi hasara katika huduma za maji? Hasara hii inatambulika kama non-revenue water. Non-revenue water is the water you produce, but you cannot be able to get any revenue from it. Here in Nairobi, most of the water is actually people steal water direct from our systems. And many of them, what they have done is they put what we call bypasses. You have a meter, but you put another pipe below the meter. So it's a bit difficult for you to know somebody is stealing water. Wateja huchangia katika hasara ya maji katika njia tofauti. Kwa mfano, kuna uharibifu wa mabomba za maji ambazo zinafanyika na wale wahalifu wa huko mtaani, ama watu wengine pia. Mtu anakusudia kuwa na matumizi ya maji kwa muda mfupi, anagonga pipe ya maji ili atengeneze matofali, na wengine pia kunyunyizia mashamba yao, na wengine pia wale watu wamekatiwa maji kwa kutokulipa, wanafungua maji usiku. Wasreb ingependa kukufahamisha kwamba gharama ya juu katika usambazaji wa maji husababisha bei ya maji unayoyatumia kupanda. Hivyo basi, huenda wengine wakashindwa kumudu gharama ya maji. Wasreb, huduma ya maji kwa wote.